tungeomba msamaha kwa president, kwa kuwa sisi wakazi tulikuwa tunaletewa maendeleo, lakini hiyo tukurupu kidogo kidogo ilikuwa imeungwa huko kutoka huko kando kando ikakuja kufuruga amani, na tunaomba msamaha na tuambie president ako karibu tena. Ukagoya, mimi ni mkaaji wa Rari. Jana kulikuwa na rais anakuja kutufungulia soko, lakini kulikuwa na furugu kidogo kidogo, kwa kuwa kulikuwa na watu walikuwa wameletwa na mabazi ili kuja kufuruga amani, kusemekane ni wenye wanyeji wa Rari wanaleta hiyo furugu. Ndio tulikuwa tunataka rais atutembelee atufungulie soko yetu, lakini wengine tuseme, wengine wanatolewa Thika, wengine wanatolewa Kikuyu, tunaletewa kwa mabazi. Kwa nini tulikuwa tunaletewa? Kwa hiyo pesa walikuwa wanahaya hao watu, si wangetuletea hiyo pesa watuletee maendeleo badala ya kuhaya watu wakuje kwa mabazi ili walipwe? Na sisi tuko hapa, hakuna kitu tulikuwa tunataka. Wengine wanakuja kufuruga amani. Kwa jina yangu naitwa Joyce. No, sisi watu wa Rari, sisi tukukuwa na fujo jana, hata tukukuwa tunajua ati kuna fujo. Kuna watu wenye wako na fujo, sababu wenye walikuwa wamekuja na hiyo fujo si wa hapa, walikuwa wamelipwa. Ilikuwa basi 12 na zilikuwa zimefichwa na hapa juu. Hao watu hata tulishangaa sana wenye walikuja, sababu si hata tulishindwa kwa nini wameanza yani kupigia president wetu nini kelele. Wakaambiwa wajaribu kutulia, wakakataa. No, sisi tunaomba msamaha kwa president wetu, sababu tulikuwa tunafurahia saa zenye anakuja kutufungulia soko. Hao watu walifanya vibaya sana, na walikuwa wametoka Kidhurai, wengine wametoka huko Nyambare, Kikuyu, basi 12. No, walitukosea sana. Tunaomba pole sana kwa president wetu. Sisi walikuja kama hata wametuondoa, tulikuwa mpaka tumepanga laini tuimbie president wetu. Venye walikuja walianza kupiga makelele, tukajaribu kuambia wanyamaze hapa sisi hasa tumekuja. Nao walikataa, wakatuambia tunyamaze, sababu wanafurahia sana tupewe hiyo chance watu hapa Rari. No, venye sasa watu wanaenda wanakuja, wengine wanalipo hapa sisi hasa tumekuja kujengewa soko, sisi watu wa soko mjinga. Sisi kwanza hatutaki fujo, sisi ni watu wapenda amani kabisa, na sisi ni watu wacha Mungu. Kwa hivyo sisi wakati tulikuwa tunaletewa mambo mazuri, tunaomba msamaha rais. Sio sisi tulifanya hivyo, sisi tunasema rais hata akipata kitu kingine atuletee, na sisi sio watu wa funjo. Tunawaambia waache siasa, sasa ni wakati wa kazi. Wagojee kampeni, wakati wa kampeni utakuja 2027, tuigie kwa uwanja na kila mtu ataongea. Wakazi sisi hatungetoa, sisi tulikuwa na watu watulivu na wenye amani, hatungetaka fujo, sababu ni sisi tulikuwa, siku ilikuwa yetu. Mimi nakushukuru sana, sababu ile mambo yote umesema leo, unatutengenezea barabara, unanifanya chairman wa barabara kule Steni. Kesho tarehe 15, kulingana na yale mambo nimepitisha, ninatuma shilingi bilioni 1 ndio ifanye kazi hapa Kiambu. Kwa hivyo na gavana, pesa nimeleta, ndio na rais kwa nia yao wanaizi kazi. Watu lazima wafanyiwe kazi, lazima kazi ifanywe. Na nikianza kupanga hivi, kazi kuzizaza ndipo mbango kazi itafanywa kwa kikoba pesi. Taraja sana, taraja sana, kati vakini ya mamadu. Mwenyekiti, unajua juzi mimi nilikuwa nje na nikarudi kwa wakati huu mbele yako, nimesema ndio maneno irudi vizuri. Siku zenu mimi ndio nitapinga gavana wa Matanzi hapa Kiambu kaunti. Mimi ndio nitapinga gavana wa Matanzi hapa Kiambu. Mimi ndio
kuwa gavana wa Kiambu County. Tungeomba msamaha kwa president. Kwa kuwa sisi wakazi tulikuwa tunaletewa maendeleo. Lakini hiyo tukurupu kidogo kidogo ilikuwa imeungwa huko kutoka huko kando kando ikakuja kufuruga amani, na tunaomba msamaha na tuambie president ako karibu tena. Uko tayari kabisa. You have a second track. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana sababu ile mambo yote umesema leo kwa salamu zako Mwenyezi Mungu. Asante sana, asante sana, asante. Mambo kwa unyenyekevu, mambo ya siasa tufanye nini? Tutulize kwanza, tufanye kazi ya hawa wananchi. Tunamna hiyo mambo ya kusafirisha watu kutoka kona hii kwenda kona ile, tuachane nayo. Mambo ya siasa ya 2027 tuachane nayo. Saa hizi tufanye kazi ya nini? Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, mimi nikiwa kiongozi wenu, naomba kwa unyenyekevu tulizeni bomu. Mambo bado ama namna gani? Jamani, tufanye nini? Watulize bomu, sinama hiyo. Hawa viongozi wote mimi nitawapotisha chini na niwapange vizuri, wawape siasa ya kulumbana, tupange siasa ya maendeleo, sinama hiyo jamani.